Tukubaliwa na nchi tuwe na utulivu, na nchi mheshimiwa naibu rais aweze kukaa kwa kule. Tunafungua njia ya nchi, tupiga picha pia tujiweke mahali pazuri kuweza kuruhusu. Your Excellency, kulingana na direction ambao President wetu na wewe mulitupea ya kusaidia Waislamu wakati huu wa Ramadhan, ya kusimama na dini ya Islamu kwa sababu serikali yetu inaheshimu dini zote, na pia kwa sababu ya solidarity ya Ramadhan, tusaidie jamii Waislamu wote wapate chakula. Sisi department yangu tumeweza kusaidia 21 counties katika Kenya, na Nyeri ni moja wao hizo counties, na leo tuko hapa tumewaletea chakula. Na chakula ile tumelete hapa, Your Excellency, ni gunia 420 ya rice, 700 bags ya maragwe, tuko na cartons za vegetable oils hapa 10, tuko na cartons ya samaki, tuko na ya pasta na ya corned beef kutoka Kenya Meat Commission. Na kwa sababu mimi nataka kila sehemu ipate, Waislamu mnasikia? Nilikuwa nataka sehemu mingi katika Kenya ipate, nilikuwa nimelete nusu ya hii ya leo jana, lakini Deputy President akanipigia simu akasema hapana, ongeza zaidi. Na sasa nikafanya double, mukapata hii kiasi mingi ambayo nimesoma. Anawapenda ama wapendi? Anawapenda ama wapendi? Na tutaendelea kusaidia nyinyi watu ya hapa, kwa sababu mbunge wa area hii pia amewahi kukuja kwangu. Anasema hata kama chakula yenu ni ya kusaidia sehemu kame mbali mbali, niko na watu wanakaa majengo. Si ndio mbunge ulikuja? Ikiwemo Waislamu na wengine wale walitolewa kwa camps za Maumau wakawekwa hapa. Na akasema tafadhali mara kwa mara ukipeana sehemu zingine hata hawa uangalie. Na kwa sababu ya hiyo nitaweka nyinyi kwa hiyo mpango. Wengine wakipata mahali ingine, hata nyinyi mnapata kidogo. Vile kiongozi wa Islamu amesema ni kweli, tuko na vita dhidi ya pombe ile mbaya. Lakini yeye anasema pombe yote ni mbaya.
Lakini sisi kama serikali hatupigani na yote, tunapigana na ile mbaya. Ile sumu. Hiyo ndio tunapigana naye, si ndio? Sasa na madawa ya kulevya. Na hapa katika Nyeri County nataka nimshukuru County Commissioner, Police Commander, watu ya DCI and watu ya AP, they have done a good job. Na waendelee. Waendelee. Iko mtu mmoja alikuwa hapa hapa Rurengo hii alikuwa na nyumba kubwa mtu tajiri. Alikuwa ndio natengeneza hiyo pombe mbaya alishikwa juzi. Na kwa sababu yeye yako na kitu ya kuhongana. Ningetaka kuambia police mkichukua hongo hiyo mtu ni mimi na nyinyi. Tunajua amekuwa akihonga polisi hapa miaka mingi. Lakini tumepata yeye sasa. Na mimi nataka niseme hakuna hongo itachukuliwa. Hakuna mtu takubaliwa kutengeneza sumu akijifanya ni pombe ya kuua watoto wetu. Na hapo tumekanyagia hapo. Na hii vita wengine walikuwa nasema tutafanya wiki mbili tuchoke. Hii vita ni ya miaka tano. Mpaka tuende uchaguzi tutaendelea naye. Lakini ikiisha mbele tunawachana naye, si ndio? Hii vita itaendelea mpaka tutoe pombe haramu na madawa za kulevya kati ya watoto wetu. Hapa Rulengo kumekuwa na pombe mingi sana. Lakini ninashukuru, ninatabua BD ya UCS wa area hii ya Rulengo. Amefanya kazi nzuri. Unajua mimi nafuatilia sana. Mimi nafuatilia sana. Fahali iko weakness mimi najua kwa sababu mimi ni mtoto ya nyumbani. Na hii watu karibu wote iko na simu yangu. So mimi niko na network. So officers wetu mjue mkifanya kazi mimi napata report kila siku kwa hao wananchi. Na mimi bado badilisha namba na sitabadilisha. Mkiona pahali kazi yeye ni mzuri mnanitafuta mnanitumia message. Mimi nafuatilia. Katiba yetu na serikali yetu inaheshimu dini zote. Na tunaheshimu uhuru wa kuabudu. Na sisi tunataka kusema Waislamu katika hii kaunti ya Nyeri hata kama si wengi kama Wakristo. Waislamu na Wakristo wameishi hapa kwa amani miaka yote. Na sisi tunataka kusema tuendelee kuishi kwa amani kwa sababu sisi zote tunaabudu Mwenyezi Mungu moja. PS well done, umefanya mzuri na pia tutaendelea kuangalia Waislamu na wengine. Nimeambiwa hiyo chakula wakubwa wenu wamegawa vizuri such that kila mtu apate chakula cha kutosha na hasa sikukuu ya Eid mkuwe na chakula mzuri na chakula ya kutosha. Dada zetu, ndugu zetu wa Islamu, we wish you well. We pray God to give you a good Eid. Tunatakia nyinyi mema, tuko pamoja na vile tumekubaliana viongozi watakuja niketi na hawa waniambie maneno yenu yote. Yale tutaweza tutafanya, yale tutasuluhisha tutasuluhisha, na next year Mungu akipenda tutakuja sherehe hiyo ya iftar tukue pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.